wa hapa St. Joachim and Anna mjambo. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu amefanya imewezekana nimefika hapa Lower Savannah, sehemu hii ya Soweto kwa siku ya leo. Na mnajua hii safari yangu ya kuja hapa haikuwa kwa mpango yenu na haikuwa kwa mpango yangu, ilikuwa kwa mpango ya Mungu. Nyinyi mlikuwa mnaendelea na misa yenu ya kawaida. Mimi nilikuwa nimealikwa kule Kirinyaga, nimetuma deputy wangu. Nilikuwa nimealikwa tena katika kanisa la Full Gospel kule Kericho, nimetumana leader wa majority mwenzake Kimani hapa, kwa sababu Mungu alikuwa amepanga nikuje hapa St. Anne and Joachim. Na mimi nimefurahi sana kwamba nimefika hapa siku ya leo.